Thank you for leading the way, staying close to the president. Kiongozi wetu mwingine ambayo wajafika leo ni Weta. Mimi nilikuwa na wasiwasi nasikia porojo porojo, watu wanaongea mambo ya Weta. Weta is here to stay as our Speaker of the National Assembly. Weta is there to stay as our speaker. Wale ambao wanaotea kiti ya Weta waache. We cannot be a country that always brings people down. Sisi kama jamii tumefurahi, rais akiangalia left, hakuna Weta. Akiangalia right, hakuna Musalia. Akiangalia hapo kando, hakuna Paranya. Na pale analala kila siku, governor ni nani? Sakaja. So maro, mambo ni matatu. Mambo ni ngapi? Matatu. Si mnakujanga Nairobi? Mnatemenga Nairobi? Kanairo. Na Kanairo nimeshikilia Church of God kabisa. Na we will meet Archbishop. Mimi naomba tu mambo matatu. Na ya kwanza karibu ni Nairobi. Mkija Nairobi kuona Musalia ama Weta mpitie City Hall. Kuona Sakaja. Sawa sawa. Ya pili, mkipata nimechelewa kidogo ama niko kwa mkutano, tafuta hoteli hapo. Yoyote. Sawa? Hoteli yoyote, ukiona hoteli hapo, ingia ndani, uulize Obusuma, uulize Ingoho. Sino hiyo? Ukule, ushibe. Wakikuuliza, useme umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Na ya mwisho, ukikula na umeshiba, ulipe bili yako, Kanairo tunahitaji pesa zenu. Mungu awabariki, asanteni. Asante sana Governor Sakaja. Nachukua fursa hii kumkaribisha Governor Jirani ambaye ni former Speaker of Senate, Mheshimiwa